Ma Patson. Muri bwino. Why ni fura ka top yako? Ka top yako. Eh. Ah, in a first. Ni last time. Ndiza unati pasa mkati. Uyu anani bera. Eh. Wa so nza pasava then ukaba bere. Ni pasa ile. Pasa ize tiza bwera. All right. Tiza bwera kutamba. But mute ya bwera. Patson, good luck to you, Patson. Patson. So sorry. Patson, bwanji kukudia nchimba na steak hoyi. Kwa bwere hoyi. Izadi ya pamozi. Nacho kata kuzambia ono na gula ya nyuani ya. Katopi. Eri. Kukopa. Watch out the player, mate. Where is driving? Eh.